kijana ametengeneza ndege anataka kutangulia. Asante sana ya brother. Asante sana rais. Hapa Belgut tuko na shida ya hapa market. Na mimi najua shida ya hapa. Na tunashukuru kwa ile ame hapa hivi. Na sisi kama county tumetengeneza hapa caprons na tutamaliza hiyo caprons your excellency. Tunataka tuseme asante sana. Wagaso. Wagas. Wagas batikwa waji. Agla lagba kanak. Agla lagba kanak. Lakini kimiro ngale kama endeleo. Ako maguwe xei let amaguwe xei rubas. Batika kwa kanak na tiana. Ilo ngi mitu ya dabrais. Na hii tabia mbaya. Lazima ikome hapa Kericho. Hatuwezi kubali tabia. Na mimi kama governor wenyu sitakubali tena hii maneno yenu. Na mimi nasema lazima tufanye kazi hapa. Asante sana rais. Na senator wetu Aaron awasalimie. Oye! Kericho oye! Kericho a! Kapsu sera! Mumekaribisha rais.